kwa sim toka london, leo tuko na mpenzi mkubwa wa kiswahili anayekitukuza na kukipenda na kukitumia kiswahili ni mwenyeji wa kenya lakini ni mkazi wa, wa london leo tumemkaribisha ili kuchangia maoni yake katika namna kiswahili kilivyo sasa hivi anaitwa obanda ouma asi obanda karibu sana katika kipindi chetu cha london asante sana bwana fred macha uh, nafurahi sana kuwa hapa nami kuzungumzia uh, hali ya kiswahili kiswahili nyumbani, kiswahili nyumbani huku kiswalimbansluwatazamaji ana waskilizaji wa, watazamaji uh, au wa na wa nini Mimi uh, kwanza ulivyosema mimi ni mpenzi wa kiswahili uh, kutoka kenya mimi ni msanii na pia napenda sana kutetea haki za binadamu na asante uh, binadamasantebada uh, fani yako ya sanaa ni ipi yangu tunatumia kwa kiingereza ngawaji singependa sana kutumia kiingereza hapo wanaita t napenda sana sanatt ambayo ni, eh, ni aina ya sanaa ambayo inahusisha watu kwa ma mazungumzo kwa vitendo na pia hubadilisha sana menendo ya watu wanapozingatia yale ambayo yanazungumziwa na yale ambayo yanafanywa pale kwa hiyo tunaweza kusema ni mwanatamthilia nimwanatammwanatamthila sawa tamthilia yako inazungumza inaangalia matatizo ya jamii na maendeleo ya jamii kwa vile ukiwa msanii nategemea lakini unapata ule uhuru wa ku tumia usanii wako kwa mambo mengi saa zingine utajishughulisha na mambo ya haki za binadamu wakati wengine utasema labda ushughulike na mambo ya watoto na ule umaskini wao labda saa zingine maji kuna wakati ambao utajishughulisha na wanyama majumba mazee kama yale ya zanzibar kuna mambo mengi sana utashughulika nayo ukiwa msanii manake usanii unakupatia unakupa uhuru unakupatia nafasi ya kuzungumza lugha ya watu wa kawaida kweli uh, ubanda mi nikufahamu miaka mingi toka na naishi london mm. na, na wewe ni moja kati ya wa, wa, wa wananchi wa kenya ambao wanazungumza kiswahili fasaha mm. na unakuwa katika makongamano mengi ya, ya kiswahili mm. umeandika pia kitabu cha kuhusu shen mm. -hmm na unafuatilia sana kiswahili mm -hmm. lakini tatizo lako kubwa sana ni kwamba unakerwa una, una, una na namna kiswahili kinavyoendelea sasa hivi kinavyoanguka mm -hmm. kufafanua kidogo kiswahili kweli ni lugha nzuri ni lugha ambayo sisi kama wazaliwa wa afrika mashariki nchi zilizo eneo hilo tunafaa kukishika tunafaa kukitunza tukikuze na tukienzi manake kiswahili tusipofanya tusipo hivyo kiswahili akitapewa nafasi duniani mara mingi ukitembea huku kwa maofisi ya serikali hata hapo unapata watu wa kutoka somali wana lugha yao inatambuliwa na hiyo ni nchi moja tu lakini sisi waswahili tunaongea kiswahili karibu nchi kumi na moja lakini hatutambuliwi katika ile fomu ah. sisi nafasi yetu mbona hatuna kwa sababu hatujajivunia kiswahili hatujitambui kama waswahili lakini mnamo tutajitambua kama waswahili na tujivunie kuwa waswahili tukizungumza kiswahili hiyo ndio njia moja ya kukikuza na tutapata ile nafasi yetu mm, na umezungumza vizuri sana wa, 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 watu wananchi hasa unawazungumzia zaidi nazungumzia wananchi wananchi ni akina sisi sisi nao tunawapa watoto wetu ugonjwa huo uh, nao pia watakiacha kiswahili tukishahamia huku ulaya ukienda marekani unapata watujitambui kama waswahili tunataka vitu vya kiswahili tunataka vitu vya kitanzania kule kenya tunataka sana tutambulishwe na mambo mazuri mazuri ambayo hizi nchi zinatoa lakini ile lugha tunakuwa kidogo wafifu mm -hmm. Eh, kidogo ni kidogo uh, tutoe mfano kwa watu ambao wanasikiliza mm -hmm. kitu ambacho kinakukera wewe na mimi tumezungumza ni kwa mfano mfano watu wanaharibu silabi za kiswahili mm -hmm. wanatumia l badala ya r mm -hmm. wana, wanaharibu wanatumia maneno ya kiingereza kwenye kiswahili mm -hmm. na, na watu hao sio wananchi tu viongozi wa wanahabari waandishi wa wablog wa waandishi mm -hmm. uh, au sio bwana na walimu ni kweli lakini tuseme pia nafikiri mitindo sasa imebadilika uh, mitandao imebadilisha mambo uh, pia ukiweza kutizama vile mabloga wanaandika waandishi wengi sasa wameingilia hii lugha ya kiokote wana chukua maneno ya kiingereza ya kifaransa mengine ya lugha zile za kule nyumbani wakichanganya maanake hiyo inawasaidia sanahizo lugha zinawasaidia sana hao yni kuonekana ni watu wa kisasa wanaona wakitumia hizo lugha zitawapa nafasi na wakifuatilia kiswahili ambacho sisi wenyewe hatukipiganii hmm kuna uwezekano kuwa labda wataonekana kazi yao hawafanyi vizuri ama haivutii hai lugha ile si ya kuvutia lakini yale mambo ambayo wanatumia sasa hivi sijui sasa mwahitaji kwa kiswahiliahiyo yeah, oya simu hapo kuna shida shidaukimweleza no? <laughs> so kumu, yule mwanahabari kuwa ah, afanye ile ya azungumzie selfi lakini ukimpa jina la selfie, la kiswahili atasema i sasa mara mingi sisi msukumo ambao tunapata kuvuruga lugha sana nafikiri unatokana na ya, na inatokana na na vile dunia inaenda mitindo ya dunia inatubadilisha pia tunapenda sana tamaduni za watu wengine kule nje hatupendi tamaduni zetu yani tunataka kuonekana tunapenda tu, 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 tunajua mambo ya watu wengine tunajua mambo ya tamaduni zingine lakini sisi zetu hatujipendi hatu hatu, hatu labda hatu tunaonekana sisi ni ukoloni kasumba, ukoloni kasumba fulani ya ulimbukeni tunasema kasumba ukoloni tu, tunayo uh, tunayo ingawaji yatuwezi kuwalaumu wananchi sana nafikiri pia serikali zetu zimechukua hiyo lawama kidogo manake ukiangalia vile wanavyofanya mambo yao sh kisheria kielimu uh, kimazingira tume- tumeomba sana tumeomba tumechukua sana mambo ya ukoloni hata wakati tuna sherehe kama za kimataifa hivi vile tunajiandaa yale tunazungumza lugha tunayotumia tuna kuzungumza inakuwa ni lugha siyo ya pale nyumbani na nafkiri hayo ndio yanachangia sana kudidimiza kiswahili mm. Obanda. sasa kuna nani tunaweza kusema kuna nani afrika mashariki mm -hmm. kuna mitizamo tofauti kuhusu kiswahili uganda wanasema kiswahili ndio kilifilia kili kule <laughs> baada ya bwana idi amin <laughs> na maaskari alafu tunakuja uh, kenya yenyewe ambayo inatukuza sana kiswahili kwa mfano mm -hmm. kuna kuna mashirika ya kuchapisha vitabu mm -hmm. kuna nyimbo maarufu zile zimetolewa kama hakuna matata kuna malaika mm -hmm. alafu kuna swahili Hub, mm -hmm. kuna tamasha zinatayarishwa alafu kuna makongamano kuna waandishi wazuri pia kina profesa wale bora na nini mm -hmm imechangia sana Kiswahili. Mm -hmm. Af Tanzania sasa tunapesemekana mm -hmm. tunaharibu sisi wenyewe ambao tunaonekana ndio chimbuko la Kiswahili. Mhm. Mm Wewe mtazamo wako nini kusema kama mimi naona kwa maoni yangu tunavyo tumezungumza mm -hmm. Tanzania inachangia kuharibu Kiswahili. Kuna uwezekano Tanzania inachangia kuharibu Kiswahili ingawa ni jambo la kuvunja sana maanake k mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili. Mimi Kiswahili pande kwangu mimi sio siwezi kusema mimi ni mtaalam wa kiswahili mimi ni mwanafunzi wa kiswahili lakini natarajia nikita, nikikutana na waswahili wakutoka tanzania kama akina fredi wakina kitojo wakina mohamed wazungumze kiswahili ambacho nasikia kinanijaa mwilini nasikia lakini ukipata wanavuruga huko kidogo wakizungumza mambo ya kawaida unaona kweli wa, unazungumza mambo ya kawaida mambo ambayo unayajua lakini wanachanganya hizi lugha inakuwa hata ile maana inapotea kabisa manake si kiswahili tena imekuwa ni kuboronga kwa njia ambayo si nzuri Ma, umesema kiswahili kule uganda ni kama kimefia kule kulikuwa na kama hivi nikisikia nikiwa kijana wa shule wakisema kuwa kiswahili ya asili yake yasa ni zanzibar kilikuwa tanzania kikaugua kenya kikafia uganda kikazikwa kule congo tusiendeleze, <coughs> uh, um, tusiendeleze um, mzaa huo maanaake tukiendeleza hivyo kudhibitisha kuwa kweli kiswahili hakipo sasa mimi nimeona kama kama ni na labda uishe kama mzaa upotelee hivyo kama mzaa maanaake nikifikiria oh, nikifikiria tulivyokuwa tukisema kuhusu kiswahili na kiswahili vile kimetawanyika kiko kila mahali lakini akizungumzwa kinazungumzwa kwa kwa siri bila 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 ule uchangamfu nafikiri haifai mm -hmm. labda tubadilishe mwenendo na tukuze kiswahili na kukieneza sasa hii ni sehemu ya kwanza maojano tutaendelea baadaye kufafanua kwa undani zaidi zaidiaane mm -hmm.